Vijana almaarufu Gen Z walikuwa wameweza kupanga mpango wa kuandamana wiki inayokuja, huku wakizidi kutaka kuweza kupinga utawala mbaya wa Rais Ruto. Na vijana hawa wamekuja na ripoti mpya, vijana ambao wanegemea eneo la Laikipia, ambao wamesema hao kama vijana kutokea eneo la Laikipia hawataandamana. Kwa mjibu wa taarifa yao ilikuwa ni kwamba Gen Z's from Laikipia call off their weekly countrywide protest, wakielezea kwamba sasa hivi wameamua kutulia sababu wameona Rais William Samoei Ruto ameweza kushuka na ameamua kuweza kufanya mipangilio katika serikali yake, mipangilio ambayo ilikuwa inaweza kudidimia, na wao walipojitokeza kwa wingi walifanya Rais Ruto aweze kuamsha mambo mengi na kuweka serikali yake sawa. Hii imeweza kuacha pia baadhi ya vijana kutokea maeneo mengine wakizidi kusema kwamba wao bado watapambana kupinga utawala wa Rais Ruto, kwani hawatashirikiana na wakaaji, hasa vijana ambao wanatoka katika eneo la Laikipia ambao wameanza kupinga maandamano yasiweze kuendelea.